Kwa hii story ilitokea hapa kwamba mtu anakuja anachimba madini kwa miaka saba hajatoa nururu. Leo ndio wewe mwisho mwenyewe. Business entertaining someone who does not pay the rightful dues for the Kenyan people and the Kenyan government. So, nitakuja kwa hawa wajumbe hawa. Hawa wajumbe tutakwenda kwao. Very soon, tutengeneza sheria. Sheria ya kueleweka. Sahihi sheria iliyopo ni kwamba tutabadilisha. Sheria iko, si kutengeneza, tutabadilisha. I will propose sheria ya kwamba badala ya mtu kuchukua rasilimali alafu akishahamisha amepeleka for example mpaka Ulaya ama China ama wapi, akae na hiyo faida miezi kadhaa, alafu aje ali tutaweka na mahesabu tofauti. Ndio ukibeba lori lipo yako, lipo ya kaunti, lipo ya mwananchi, lipo ya serikali. Ukichukua rasilimali ya Kenya, na hiyo itakuwa mambo ya mazungumzo, kwa sababu I have to go to parliament to engage them. Government is not in the business of waiting. The people of Kenya are not in the business of waiting. Pesa iko na thamani. Sasa wewe uchukue pesa nyingi, ulipwe, uende zako, ukae nao banki yako, kama upate interest, kama uinvest wengine, alafu uje hapa watu wakishusha wabembeleze, baada ya miaka kadhaa, ulete 20 million, 30 million. PS and your officers na kadhalika. Wewe mtu ya operation simama. Nani anafanya? Nani anasimamia hii kimeto pegi? Ni which body? Wewe unasimamia pegi? Correct? This is the last time I want to hear mtu amepeg on top of another. This is the last time I want to hear kama mtu amepeg mahali na hana concept ya community. Na nasema hivi kwa sababu you are denying us, you are denying us as a country an opportunity to gain free, kupata faida katika madini. Umeelewa? So it is my directive today. It is my directive today that we will never have a conversation again of someone pegging on top of. It is also my directive today of allowing someone to peg on our cadastre without a proper consent from the people. Mkono, hii kazi nimepewa na lazima nifanye. You must help us. You must help us deliver. Mining iko na opportunity kubwa. Hii nchi iko na madeni kubwa. I'm thinking one way tunaweza jiokoa kama Kenya ni kwenda kuchukua madini yetu ili tupate fedha tukomboe nchi yetu. Lakini waziri aliniambia hata hiyo atanyorosha. Nataka kuambia kwamba you have full support from the leadership of this county. Hatutakubali watu wachache wazuie kiwanda ambacho kitaandika vijana wengi. Hatutakubali hata kama uko na tamaa zako za kibinafsi kwa mambo ya kiwanda, tutapita na wewe. I want to assure the Deputy Governor with the governor and every leader, that's what I said when you are giving a title of deed. Kwanza niseme, kuna wengine wanasema kwa nini tumepea, tumeuza shamba badala ya kulisi.
wanasema kule kwale walilisi. The truth of the matter pale pia alinunua. Kwa hivyo hiyo kelele ya kusema kwamba kwa nini tu, the direction that has been taken by the owners of Bulyanhat na county government is a correct decision. Apewe ardhi, sisi tunataka kiwanda. Ama kuna mtu hataki kiwanda? Tunataka kiwanda, hataki kiwanda. So I want to say categorically, sisi wenye tunatoa chuma hapa, sisi ndio tuko namba 1 ku support hiyo kiwanda. Yes. Maana tunajua malighafi yetu itapata soko. Lakini nakumalizia mheshimiwa waziri, kuna wakati tulifunga kiwanda hapa, tukija kwa wananchi tukasema wanatudhulumu wale wanachimba maji, tukafunga. Tulifunga hapo, tulifunga kwa sababu ya dhulma zilizokuwa zikiendelea na faida ilikuwa haimtii mtu akishusha. Nimshukuru yule predecessor mheshimiwa Mvuri, alituita kikao atukakaa na hao viongozi baadhi yao na tukakubaliana na nini, tukamshurutisha yule aliyekuwa investor anaitwa Samruda Resources alipe pesa ya wananchi. Naenda. Na wakati tukasema alipe na aende. Lakini nataka kusema hivi. Waziri Mvuri akaja akamwamrisha na tukakubaliana alipe 30 milioni. Yes. Na wananchi tukaitoa hiyo gharama. Sasa sisi pesa kwenda mbele ya gharama. Wakakuwa na mchezo wa kulipa. Ndio. Wakakataa kulipa. Tukashukumana mbele na nyuma nini, wakalipa 10 million. Tukashukumana wakasema halipi zaidi. Siku moja rais akaja Voi. Nikamwambia rais sema mambo matatu kwa mimi invest. Na rais akasema mambo mangapi? Akasema la kwanza alipi. La pili na la tatu. Hiyo siku nilipata dola 10 million. Leo umekuja hapa. Najua uko na good news za hawa. Waziri kazi yake ya kwanza, ile 10 milioni imebaki, amekuja nayo leo. Leo waziri anakuja kufika na milioni ngapi? 10 ya hapo kushushi. Sisi si wa kushangilia tu na vigelegele. We want to see action. Yes! Because serikali sasa imeabadia Njuga masuala haya. Hizi microbes zimekuwa hapa the longest time, like forever. Lakini wananchi hawajasaidika. Malumbano ya hapa ndani ya ranch leo ni imani waziri ya kiamaliza. Hatuwezi kuwa na kamati mbili za ranch. Haiwezekani. Yani watu wangu wanakaa kwa sababu yani ukikaa pande hii ukiona mambo yako hayaendi vizuri unaenda pande hii. Kamati lazima ikuwe. Huu mchezo lazima uishe. Siwezi kuwa mbunge miaka saba na nang'ang'ana na mambo ya ranch ya aenda nisho. Tu waziri unatwa kanyaga kabi? Kabisa. Lakini ningeomba waziri atufanyie mpaka tupate la title deeds hapa kishushi. Hata kule ranch, ranch ipimwe tujue ranch inafika wapi, wananchi wanafika wapi. Mwanamke anasema hiyo ilifanyike mara moja. Kamili. Hii ni kamati moja ya ranch isimambie sehemu ya ranch. Kule ambapo siku hata maana kuna tetesi mheshimiwa waziri. Kwamba kuna madini mengine yako nje ya shamba la ranch. Lakini kwa sababu hatujui mipaka tunatatizika. So the important thing adjudication ifanywe. Yes.
na najua kwako kuwa atafanyika.